السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. ما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى: باب المراقبة. أما بعد، أكمشكر الله سبحانه وتعالى na kuzitaka sala na salam zimuendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Tunaendelea na darasa letu la Riyadu Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, tukiwa tupo katika mlango wa tano. Mlango wa tano ambao ni babu al-muraqaba. Babu al-muraqaba, mlango wa kwanza ulikuwa ni nini? Ulikuwa ni ikhlas ni ya. Na mlango wa pili ulikuwa ni babu tauba. Mlango wa tatu ni as-sabr. Mlango wa nne ni as-sidiq. Mlango wa tano ni babu al-muraqaba. Babu al-muraqaba maana yake ni mlango wa muraqaba, ni maana yake kama ilivyokuwa babu sidiq, mlango wa sidiq, babu sabr, mlango wa sabr, na babu al-muraqaba ni mlango wa muraqaba. Na muraqaba maana yake ni kitendo cha mtu kujalia kwamba kila anachokifanya Allah subhanahu wa ta'ala anamuona, kwamba mtu anaijalia nafsi yake kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamuona katika kila ambacho anachokifanya. Na Imam Nawawi rahimahullah, Abi Zakaria Wahidin Yahya bin Sharaf Nawawi, chini ya tarjama hii alileta baadhi ya ayat zinazoashiria jambo hilo la muraqabatullah subhanahu wa ta'ala. Kileta aya katika suratu Ashwara 218 na 219. Allah anasema: alladhi yaraka hina taqumu wa taqallubaka fi sajidin, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye anakuona wakati unaposimama kwa ajili ya sala yako, wakati unaposimama kwa ajili ya kuelekea kwenye ibada ya sala. Watakallubaka fi sajidin, kadhalika pia Allah anakuona wakati unapofanya vile vitendo vya ibada ukiwa pamoja na wenye kusujudu, wenye kukaa, wenye kurukuu, wenye kuitidali na mfano wa hayo katika matendo ya sala. Takallubaka fi sajidin ai tasarrufuka wa anta ma'ahum, kile vitendo vyako ukiwa pamoja na wao. Wadhi fil julusi wal qiyami wal qu'ud, katika kukaa na kusimama na qu'ud. Qu'ud maana al-julus. Aya hizi mbili zinaonyesha Allah subhanahu wa ta'ala anawaona viumbe wake akiwa wanafanya matendo yao tofauti tofauti katika ibada, kama Allah yuraqibuhu. Wa qala ta'ala wa huwa ma'akum aynama kuntum, Allah yuko pamoja nanyi popote mtakapokuwa. Wa huwa ma'akum, naye Allah yuko pamoja nanyi aynama kuntum, popote mtakapokuwa. Kadhalika pia aya hii inaonyesha namna gani Allah subhanahu wa ta'ala anavyowachunga na kuwatazama waja wake katika nyakati zake, katika nyakati zao mbalimbali na maeneo yao mbalimbali. Waqala ta'ala inna allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala hakijifichi chochote
hakijifichi kwake yeye chochote katika ardhi wala mbinguni, ardhini wala mbinguni. Na hii pia ni dalili ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaona waja wake popote walipo, sawa wakiwa mbinguni au wakiwa ardhini. Waqala Ta'ala inna rabbaka labil mirsad, inna rabbaka labil mirsad, hakika mola wako yarsudu khalqahu, anawachunga waja wake viumbe wake, fima yaamalun, katika yale wanayofanya. Inna rabbaka yarsudu khalqahu fima yaamalun, kama Allah anawachunga na kuwalinda waja wake viumbe wake katika yale wanayoyafanya. Wayujazi kullam bisa'yihi, na anamlipa kila mmoja kwa juhudi zake. Kwa hakuna kinachompita Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika sura Al-Fajr, wa qala Ta'ala ya'lamu kha'inatal a'yuni wama tukhfi as-sudur, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua yale ambayo yaliyojificha kwenye macho ya viumbe, kadhalika pia anayajua yale ambayo yanayofichwa na vifua vya viumbe wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wazi khainatul ayun maanahu huwa nadharu alladhi fihi al-'abdu min jalisihi, ni yule mtazamo ambao mja anauficha ili rafiki yake asimwone, au yule ambaye aliyekaa naye asimwone. Kwamba unaangalia kitu wako mujalasa wako asije akajua kwamba wewe umeangalia kitu fulani. Na wanasema Waarabu kwamba khainatul ayun ni nadhrul musaraka, nadhrul musaraka, lile jicho la kuiba. Kaode umeangalia lakini unafaa kama hujaangalia. Kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala jicho litunalolitupa kwenye mambo, kwenye vitu fulani ambapo tulioka nao huwa hawaoni kama tumeaona. Wazi Allah jicho hilo anajua, ya'lamu kha'inatal a'yun. Hii pia ni dalili ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuchunga na anatuangalia katika kila ambacho tunachokifanya. Wa ma tukhfi sudur, kadhalika pia Allah anajua vile ambavyo vifua vinaficha. Mimma lam yubayyinuhu al-'abd li ghayrihi, kwamba mawala ana jambo ambalo analo Adamu hajui. Kwa hiyo wakati al-mawala lile jambo analijua Adamu halijui, Allah anamuraqibu al-mawala, anamfanyia muraqaba al-mawala, anajua kila anachokijua al-mawala na alichokificha katika nafsi yake, katika kifua chake. Wazi ya'lamu khainatal a'yuni wama tukhfi as-sudur, na vile ambavyo vifua vinaficha, mimma lam yubayyinu al-'abdu li ghayrihi, katika yale ambayo mja hakubainisha kwa mwenzake. Hizi aya zote wal ayatu fil babi kathira maaluma, na aya nyingi na aya katika mlango huu wa muraqaba ni nyingi, na aya zote hizi zinaonyesha kwamba Allah anajua yale ambayo tunayafanya sisi waja, ndio inapatikana ile maana ya muraqaba. Mera kama kana nini maana ya muraqaba? Muraqaba ni nini nimesema? Ni nini muraqaba katika lugha ya Kiswahili ukiwa unafundisha na muraqaba mama? Aiyo na Abu Isu, Abu Khadija mutaakhir, Ramadan, muraqaba kwa lugha ya Kiswahili. Na muraqaba ni kama vile kuhisi kwamba wewe mwanadamu unapoishi hapa duniani kuna kitu nyuma yako. Kwa sababu unatembea ukahisi kwamba kuna kitu nyuma yako, maana yake unakuwa makini katika yale ambayo unayatenda. Sasa ikija muraqaba
wa Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake ni kwamba mja anatakiwa ahisi kwamba kila kitendo anachokifanya Allah anamchunga, anamchunga. Maana yake kikiwa kibaya Allah atamhesabu kwamba amefanya kitendo kibaya, na kikiwa kizuri Allah atamhesabu kama amefanya kitendo kizuri. Nadhani tumefahamiana. Ndio maana aya zote hizi zinaonyesha namna gani Allah anaona. Allah yuko pamoja na watu, Allah yuko pamoja na watu, Allah yuko kadha, Allah kadha, Allah kadha. Allah anajua hakika. Kwa al-muraqaba ni kitendo cha mwanadamu kujua na kuamini ya kwamba Allah anajua kila anachokifanya, Allah anamuona kila atakapokuwa, Allah mpaka mwisho. Ili kila utakachokifanya ujue Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika hadithi ambazo atakazozileta al-Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala, nyingi au zote katika hadithi zinaonyesha jambo hili. قال المصنف رحمه الله تعالى فيما نقله عن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم اطلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فسند ركبتيه إلى ركبتيه وضع كفيه على فخذيه فقال يا محمد أخبرني عن الإسلام فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا قال صدقت فعجبنا له يسأله ويصدقه. هندو حديث يكوان ذا كتك ملانغو والمراقبة أبو حديث يكوان ذا كتك ملانغو والمراقبة كتك مبنغليو حديث زوت تمسوم عليه تنسوم عليه حديث يستيه. حديث يا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه. أما حديثي هي حديث مشهور. حديث أبايو إم إليزا نم نجاني وإسلام أوليفيو كوانزيا وإسلام نغزوزاكي كذلك إيمان نغزوزاكي كذلك إحسان. مشهور حديثي. حديث يا عمر بن الخطاب. على سما عمر بينما نحن جلوس siku moja wakati sisi tumekaa inda rasulillah mbele ya mtume wa Allah sala na salamu zi juu yake dhata yaumin siku moja iftala alaina rajulun punde akawa mechomoza kwetu sisi mtu ubaina ma nahnu julusun wakati kiwa tumekaa inda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mbele ya mtume sallallahu alayhi wa sallam au kwa mtume sallallahu alayhi wa sallam dhata yaumin siku moja iftala alaina rajulun mara akatokeza kwetu sisi mwanamume shadidu bayadhi thiyabi amevaa nguo nyeupe sana shadidu sawadi shari ni mwenye nywele nyeusi sana yani weupe uliokuwa na nguo zake ulikuwa ni weupe mkali kadhalika pia weusi uliokuwa katika nywele zake ulikuwa ni weusi mkali maana alikuwa anaonekana na hali fulani ya utanashati la yura alaihi atharu safar haionekani kwake yeye alama za safari maana hakuwa na alama za uchovu katika mwili wake wala hakuwa na alama za uchafukaji katika mwili wake wala yaarifuhu minna ahadu lakini pia hakukuwa na yeyote aliyekuwa anamjua miongoni mwetu hata jalasa ila nabii sallallahu alaihi wasallam mpaka yani alisogea mpaka akakaa kwa mtume alayhi salatu wasallam fasna darukbatai la rukbatai akawa amegemeza magoti yake ni magoti ya mtume sallallahu alaihi wasallam wada kafai ala fakhidhai
na akaweka viganja vyake kwenye mapaja yake. Wakala ya Rasul ya Muhammad, na akawa amesema kumwambia mtume, kumwita mtume, ya Muhammad, eh Muhammad, akamwita kwa jina lake, akhbirni anil Islam, nifahamishe kunako Uislamu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam ziye juu yake, al-Islam an tashhada an la ilaha illa Allah, Uislamu ni kushuhudia kwa kutamka kwa ulimi na kukiri kwa moyo ya kwamba hapana abudiwae isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan Rasulullah, na kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah. Watuqima sala, na kusimamisha sala, nguzo ya pili. Watuti ya zaka, na kutoa zaka. Watasuma Ramadana, na kufunga mwezi Ramadhan. Watahujja albayta inistatata ilaihi sabila, na kuhiji nyumba ya Allah ikiwa utaweza, basi njia iko wazi. Qala sadaqt, yule bwana akasema kumwambia mtume sallallahu alaihi wasallam, umesema kweli. Wanasema masahaba, faajibna lahu, tukastaajabu kama alivyonukuu maneno haya Umar ibn al-Khattab, tukamstaajabu yule bwana. Yasaluhu, anamuuliza mtume sallallahu alaihi wasallam, wayusaddiquhu, na anamsadikisha kile anachomjibu. Kana kwamba walidhani yule anayeuliza hajui, lakini ikiwa kama hujui, mbona kile unachojibiwa unasema sadakt, na yake unachokiuliza unakijua. Sasa swala la mwenye kuuliza kuwa anajibiwa kisha anasema umesema kweli, kumwambia yule anayemjibu, hili walistaajabu masahaba radhiyallahu ta'ala anhum. Qala fakhbirni anil iman, kasema nieleze kunako iman. Qala an tu'mina billah, kasema imani ni kumwamini Allah, wa malaikatihi, na kuamini malaika wa Allah, wa kutubihi, na vitabu vya Allah, wa rusulihi, na mitume wa Allah, wal yawmil akhir, na kuamini siku ya kiyama, siku ya mwisho. Watumina bil qadar, kadhalika pia imani ni kuamini qadar, khairihi wa sharrihi, khairi yake na sharri zake. Qala sadaqta, ili bwana akamjibu mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba umesema kweli. Qala fa akhbirni anil ihsan, akamuuliza tena, naomba unieleze kunako ihsan. Qal, akasema Tume sallallahu alayhi wa sallam, an ta'buda Allah ka'annaka tarah, ihsani ni kumwabudu Allah kama kana kwamba unamuona. Fa illam takun tarahu fa innahu yarak, ikiwa humuoni basi hakika yeye Allah anakuona. Ha, qala fa akhbirni ani saa, libana akaendelea kuuliza kwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam, akamwambia nifahamishe kunako kiyama. Qal, mtume akasema, mal masulu anha bi alama min asai, kwamba hakuwa yule anayeulizwa kunako hicho kiyama, Allahu yaudi ila alqiyama, hakuwa yule anayeulizwa kunako hicho kiyama au kuhusu hicho kiyama, bi alam, kuwa ni mjuzi zaidi, min asai, kuliko yule ambaye anayeuliza. Qala fa akhbirni an amaratiha, akasema mtume, akasema Jibril, yule bwana, fakhbirni an amaratiha, akasema nieleze au nifahamishe, nipe habari kunako alama za kiyama. Qal, akasema mtume sallallahu alayhi wasallam, antalida al-amatu rabbataha, wa antara al-hufata al-urata al-alata ria'a ash-sha'i yatatawaluna fil bunyan. Asema miongoni mwa alama za kiyama ni kijakazi mtumwa wa kike kuzaa bwana wake, kuzaa sayidi wake. Na hapa sayida, hapa sayidi ni rabba, rabba
Saidi hapa ni mtoto wa kike aliyezaliwa na mwanamama aliyekuwa mtoto wa kike aliyezaliwa na mwanamama aliyekuwa mtumwa kupitia nani? Kupitia Said. Na mtoto wa Said anakuwa ni Sayida. Wazi? Kwa atakapokuwa amezaliwa mtoto huyu, wazi, kutoka katika tumbo la mwanamke aliyekuwa mtumwa, hii miongoni mwa alama za kiyama. Wanta walhufata, na utakapoona watembea peku, alurata, wasiokuwa na nguo, alalata, masikini, riaa ashai, wachunga ngamia, wachunga mbuzi, itatawaluna filbuniani, wanajenga majumba marefu marefu. Hapa anakusudia watu wa vijijini, kama watu ambao waliokuwa na sifa ya kuendelea ni watu wa mijini. Miongoni mwa alama za kiyama ni kuona watu wa vijijini wanakuja mijini, wanakuwa na pesa nyingi, wanajenga magorofa, majumba ya fahari. Hii pia ni katika alama ya kiyama aliyotaja Mtume alayhi salatu wasalam kumwambia bwana yule. Thumma antalaka wazi ya jamaa. Thumma antalak, ule shawe wana akaondoka. Falabistu maliyan, tukakaa muda mrefu, yani zamana ntawila, kama siku tatu takriban. Falabistu maliyan, thumma kala ya Umaru atadiri manisai. Kisha Mtume akasema, ewe Umar, hivi unamjua ni nani aliyekuwa anauliza? Kultu Umar akasema, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio wajuzi. Qala fa innahu Jibril, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, hakika yule ni Jibril, hakika yule alikuwa ni Jibril, yani malaika Jibril. Atakum yuallimukum amra dinikum, amekujieni ili akufundisheni jambo la dini yenu. Rawahu Muslim. Amekujieni ili akufundisheni jambo la dini yenu. Alhadith sahihun akhrajahu Muslim wa Nasa'i wa Abu Dawud Ahmad. Wa maana talidul amatu rabbataha, na maana ya neno talidul amatu rabbataha ay sayyidataha, kama mtumwa anazaa bwana wake, ambaye ni mtoto wa kike alizaliwa na mwanamke mtumwa lakini babake ni sayyid. Yani maanahu an taksura sarariyu hatta talida al-amatu as-sariyatu bintan lisayyidiha. Wala kithiri wale vijakazi mpaka mtoto wa kike aliyekuwa ni kijakazi anazaa na sayyidi wake, na sayyid, na akipatikana mtoto wa kike anakuwa ni sayyid wa nani? Wa yule sayyida wa yule kijakazi, mama yake. Wa bintu sayyidi fi maana sayyid, na binti wa sayyid ni katika maana ya sayyid. Wa qila ghairu dhalik, nasemekana kwa maana kuwa hiyo. Qala rahimahullahu ta'ala fi ma naqalahu an abi dharrin jundub ibn junada wa abi abdirrahman muadh ibn jabal radiyallahu ta'ala anhuma an rasulillah sallallahu alayhi wa sallam qala اتق الله حيث ما كنت واتبع السيئة الحسنة تمحها واتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. رواه الترمذي وقال حديث حسن. فقال حديث حسن. حديث يا بيلي يا كباب المراقبة. Anasema Imamu Nawawi katika hadithi aliyopokea alionuku kutoka kwa masahaba hawa wawili, Abi Dharr Jundub ibn Junada al-ma'ruf Abi Dharr al-Ghifari radiyallahu ta'ala an ma qallat al-ghabra asdaq lahjatan min Abi Dharr, Mtume alayhi salatu wasalam kuhusiana na Abi Dharr alikufa mwaka 32 fi Rabadha. وابي عبد الرحمن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنهما
الرسول الله صلى الله عليه وسلم قال توكم متى صلى الله عليه وسلم anasema احفظ الله اتق الله حيث ما كنت اتق الله حيث ما كنت انشي الله popote utakapokuwa kiwa msikitini mche Allah kiwa sokoni mche Allah kiwa nyumbani mche Allah. Ah, kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba akiwa msikitini ndio sehemu ya kumsha Allah, akiwa nyumbani akiwa sokoni anatukana, anasema uongo, anatoa rushwa, anafanya ghishi. Takwa Allah inatakiwa iwe sehemu yoyote atakapokuwa mwanadamu. Na hii inazaliwa na kile kitendo cha muraqaba, kujua kwamba popote nilipo Allah subhanahu wa ta'ala yuraqibuni, ananichunga. Kisha akasema wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, na ufuatishe baya, jambo jema litafuta baya. Kwamba wakati utakapofanya tendo baya, basi haraka mno jitahidi baada ya lile tendo baya ufanye jambo zuri, ili lile zuri iwe ni sababu ya kufuta jambo baya. Kisha kasema wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, na ishi na watu kwa tabia iliyokuwa nzuri. Ishi na watu kwa tabia iliyokuwa nzuri. Huu ni usia wa Mtume alayhi salatu wasalam, ambao ametaja mambo matatu. Jambo la kwanza ittaqillaha haythu ma kunt, jambo la pili watbi sayyatal hasana tatamhuha, jambo la tatu khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Khaliqin nasa bi khuluqin hasan. الحديث رواه الترمذي وقال حديث حسن. قال حديث حسن. كذلك أخرجه الأحمد والدارم وحسنه الباري في صحيح الجامع. قال رحمه الله تعالى فيما نقله عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم يوما فقال يا غلام إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، وعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليه، رفعت الأقلام وجفت الصحف. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. حديث ثالثني حديث ابن عباس نسمى الإمام النووي كما نقول كتوك ابن عباس كما ابن عباس نسمى كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم يوما ميمي نلقوا نيوما يمتومي صلى الله عليه وسلم بما نامي فنغاشوا Mtume akiwa amepanda kipandwa. Faqal Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kumwambia Ibn Abbas, ya ghulam, wadih ya ghulam, ewe kijana. Wakati huo Ibn Abbas alikuwa amesema Sheikh Al-Thami rahimahullah ta'ala alikuwa takriban na miaka 16, sababu kijana katika lugha ya Kiarabu ni kijana aliyefikisha miaka 15 16. Inni uallimuka kalimatin, hakika mimi nakufundisha maneno. Ihfadhillaha yahfadhuk, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala na yatakuhifadhi. Hilo neno la kwanza ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam alimfundisha Ibn Abbas. Nini maana ya kumhifadhi Allah? Kumhifadhi Allah ni kuhifadhi dini yake, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hahitaji hifadhi ya mtu yoyote. Ya alladhina amanu intansurullaha yansurukum, enyi mlaamini, ikiwa mtamnusuru Allah, Allah atakunusuruni. Bimaana ikiwa mtainusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata katika sadaka Allah anasema la yanala Allah luhumaha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah damu zenu na nyama za hawa wanyama, damu za hawa wanyama na nyama za hawa wanyama Allah hazimfikii, bali kinachomfikia ni nini? Ni ucha Mungu unaotokana na nyinyi kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kuchinja.
na kutoa sadakati katika hizo nyama mlizochinja. Kwa ihadhillaha yahfadhuka, bimaana ihfadhi dini ya Allah, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi. Ihfadhillaha tajihu tujahak, muhifadhi Allah, hifadhi dini ya Allah, Allah utamkuta mbele yako, yani utamkuta na kufanyia kila ambalo nalo litaka. Kama ni kukuondolea matatizo, Allah atakuondolea matatizo. Kama ni kukuletea khairi na baraka, Allah atakuletea khairi na baraka. Katika kila ambalo litakalokuwa kwako litakuwa ni shida, Allah atalifanya kuwa ni jepesi na la raha. Idha sa'alta fasalillah, utakapomuomba, utakapoomba muombe Allah. Na hapa Allah subhanahu, Mtume SAW anakusudia kuomba haja za dunia. Wazi? Kwa sababu wale ambao wanaoomba wakamsahau Allah subhanahu wa ta'ala ni kutokana na kila ambacho wanachokiomba wanakiona. Ama kila wasichokiona lazima watamwelekeziwa na watu. Kwamba inawezekana ukawa na haja kitu fulani. Wazi? Ukawa utasaidiwa na moja katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini usisahau kwamba aliyesababisha yule kiumbe akusaidie ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo isikujalie au isikupelekee kile hali ya yule bwana kukusaidia, ya yule kiumbe kukusaidia, uweza kunufaisha isipokuwa kwa kile ambacho Allah amekuandikia kunufaika nacho. Wazi? Hii ni hali anaonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mwanadamu anatakiwa atulize nafsi yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wazi? Ajue kwamba kila ambacho kitakachofanyika na kilichofanyika basi ni kile ambacho Allah ametaka kifanyike. Kama ni dai kafika sehemu watu wakutisha uchawi, usiogope ule uchawi, kwa sababu hautokupata uchawi sio kule ambao hata usingeogopa ungekupata. Allah alishakuandikia. Kwa nini uogope? Fikisha tauhid, fikisha sunna. Wazi? Na kwa wale ambao wanafanya bid'ah na khurafat kwa sababu ya kutaka manufaa, yale manufaa waliokuwa nayo ndio yale ambayo Allah ashaandikia. Hata wasipofanya zile khurafat wangepata manufaa haya. Kisha akasema rufiatil aqlam. Baada ya kuandikwa na Allah makadirio hayo ya madhara manufaa kwa mtu, wazi? Kalamu zimekwisha inuliwa, hakuna kinachoandikwa tena. Eti kwa sababu ya hofu yako kutakuwa na kingine kitakachokadiriwa, hakuna. Wajufati suhuf kadhalika, pia na karatasi zishakauka, zile zilizokushaandikwa hazito andika kitu kingine, tayari zishakauka. Na karatasi iliyokwisha kauka huwa haiwezi kuandika kitu kingine. Ambayo haijakauka ikikusana kitu kingine, inawezekana ile maandishi la akali yakafutika, au kama ilikuwa imeandikwa hasana ikibandika kwenye karatasi nyingine ikaandika hasana tay. Wazi? Na. Hawa hasana ikiwa mbichi ikiwekwa kwenye karatasi nyingine na kuwa hasana. Kwa karatasi kuna hasana au kuna hasana. Lakini jufati suhuf, kinaya ya kuonyesha ya kwamba hakuna ambacho kitakachozidi katika manufaa yale ambayo Allah alishakwisha kuandikia, na kitakachozidi katika yale madhara ambayo Allah alikwisha kuandikia, wala kitakachopungua. Kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, ayo jufatu suhuf, inta rahu Tirmidhi wa kala hadithun hasanun sahih. Wa fi riwayati ghairi Tirmidhi, imekuja pia katika riwaya isiyokuwa ya Imamu Tirmidhi, riwaya ambayo ameitoa Imam Ahmad, Tabarani fil Awsat wa fil Kabir. Ihfadhi Allah tajidhu amamak, muhifadhi Allah, yani hifadhi dini ya Allah, utamkuta mbele yako. Taarafu ila Allahi fi rakha, ji arifishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo mazuri. Yani nenda kwa Allah, ukiri kwake yeye kwamba ni katika waja wake wenye kumtii yeye wakati wa mambo mazuri, yani wakati una raha, hauna dhiki, hauna shida. Ukienda kwa Allah na kutaraji malipo yake na ukafanya yaliyokuwa mazuri wakati huo, yaarifu kafi shida, pia wakati utakuwa una shida utakuwa unamhitajia Allah, atakutambua kwamba wewe ni katika waja wake wema, pia atakusaidia. Wa alama anna ma akhtaka lam yakun liyusibak, tambua wewe kijana kwamba
chochote kitakachokupata hakikuwa ni chenye kukukosa, chochote chenye kukukosa hakikuwa ni chenye kukupata. Wa ma asabaka lam yakun liyukhtiak, na kitakachokupata hakikuwa ni chenye kukukosa. Wa alam anna an-nasra ma as-sabri, na utambue kwamba nusra siku zote inakwenda pamoja na nini? Na subira. Wa anna al-faraja ma al-karbi, kadhalika faraja pia inakwenda pamoja na nini? Na dhiki. Wa anna al-usri yusra, lakini pia kila sehemu kwenye uzito kuna wepesi. Kila sehemu kwenye uzito na wepesi. Kwa haya ni maisha ambayo wanadamu tunayaishi. Lakini huu ni usia ambao Mtume alayhi salatu wasalam amehusia kijana, na kuonyesha kwamba wazazi tunatakiwa tuwahusie watoto wetu. Maneno haya aliyomhusia Mtume alayhi salatu wasalam Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu arda. Na mnajua Ibn Abbas kwa Mtume ni nani? Ibn Abbas ni ndugu yake Mtume alayhi salatu wasalam. Ni mtoto wa ami yake Abbas ibn Abdi al-Muttalib. Abdullah ibn Abbas. Qala rahimahullahu ta'ala فيما نقله عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال إنكم لتعلمون أعمالا إنكم لتعملون أعمالا هي أدق في أعينكم من الشعر كنا نعدها على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم من الموبقات رواه البخاري وقال الموبقات المهلكات أسمى الإمام النووي رحمه الله katika hadithi aliyonukuu kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu yake, anasema innakum lata'malun, anasema Anas, hakika nyinyi, anawaambia matabiin, hakika nyinyi mnafanya matendo, ta'maluna amala, mnafanya matendo ambayo hiya adaku fi ayunikum, ni madogo katika macho yenu, minashari kuliko unywele. Na udogo likusudiwa hapa ni ule wembamba wa nywele. Nyinyi mnafanya matendo ya madhambi ambayo mnayaona katika macho yenu kuwa ni matendo dhaifu sana, matendo madogo sana, tena ni madogo udogo wake kuliko unywele, huu unywele mmoja. Anasema Anas, kunna na'udduha, matendo hayo sisi tulikuwa tukiyazingatia, ala ahadi rasulillah, kipindi cha Mtume wa Allah sala na salamu zijuu laki, minal mubiqat, kuwa ni katika muhulikati, katika mambo yenye kuangamiza. Wazi? Na tajia matendo ambayo tunayona sasa hivi ni madogo, zamani yalikuwa yanaonekana ni matendo mazito yenye kuangamiza. Aha. Mfano wake Nuh, katika madhambi ambayo watu wanayadharau sasa hivi wanayafanya sana. Ni nini? Dhambi gani? Abu Mustafa Nuh, Mustafa. Ni dhambi gani ambayo inafanya sasa hivi watu wanaidharau kama dhambi ndogo? Kipindi cha Mtume ilikuwa inaonekana katika madhambi ni kuangamiza. Ha? Riba. Ha, na nyingine? Isbali. Nyingine? Kusikiza muziki. Nyingine? Ha? Kadhibu. Hiyo. Kadhibu. Nilikuwa nataka zile dhambi ambazo zimeenea katika jamii. Riba, wapo watu wanaona ni ndogo. Na nyingine? Kunywa ndevu. Shirki ndogo. Sawa. Ala kulli hal. Aiyo. Kusema uongo. Mimi nachukua kusema uongo. Na nini umesema wewe? Yule. Unasema na kusema uongo? Rishi. Rishi. Mimi nachukua kusema uongo na rishi. Eh? Mtume sasa salama anasema man ghashana falaisa minni. Yaani nachukua vile vitu dakika, yani sahali ambavyo kwa watu karibu wote. Kwa sababu unaweza kusema riba, watu wanafanya riba, wanakula riba, lakini wengine hawali riba. Riba haijawa nyepesi kiasi hicho, kiasi ambacho kwamba, lakini rishi inawezekana tulioko humu pia katika hali zetu tunafanya rishi. Tumelewana eh? Rishi. Sasa angalia Mtume sala anavyosema kuhusiana na rishi. Man ghashana falaysa minna. Ha? Yeyote atakayetufanyia rishi, huyu sio katika sisi. Wewe unasemaje wakati Mtume anayasema yanaha mbele ya masahaba? Masahaba walijisikia vipi? Walionaje dhambi ya rishi mbele yao? Dhambi ya isbali.
Sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba kila atakayevaa isbali ataingia motoni. Kullu muslimin finnar. Wewe unahisi ni namna gani masahaba walivyojihisi kipindi Mtume anasema maneno haya kwamba atakayevaa isbali ataingia motoni? Eh? Sio kama wameangamia kabisa. Hivi unadhani kwamba kuna sahaba alibaki anavaa isbali? Alafu anatembea na Mtume kwamba Mtume anasema muslimi anaingia motoni alafu yeye kuna Mtume anavaa isbali. Lakini katika msikiti yetu wapo wanavaa isbali. Sawa la la. Kusema uongo. Hindo funika kombe mwana haramu apite. Na kutajeni vitu yani ambavyo inawezekana hata wale utaja pia unavifanya. Alafu ufanye tu kwa sababu kwamba yani unajiamini sana. Ah, ni kwa kule tukoona kama ni ya kawaida. Katika kawaida. Wala yazalu rajul yakdhib hatta yuktaba inda Allahi kadhaba. Hivi unasemaje wakati Mtume anasema haya mbele ya masahaba? Kwamba ukiendelea kuongea uongo utafikia mpaka uandike kwa Allah kibao eh, kwamba wewe ni muongo kathirul kadhib. Kwa maana kuna kunna na'udduha min almuhlikat. Maneno Anas ni maneno sahihi, sahihi wala la ya jamaa eh. Maneno Anas anasema innakum lata'maluna amala, hakika nyinyi sasa hivi mnafanya matendo. Hiya adaku fi ayunikum min ash-sha'r, ni dogo sana katika macho yenu kuliko hata unywele. Kuna na'udduha ala hadi rasulillahi minal mubikat, sisi tulikuwa tukihesabu haya kama ni katika madhambi yenye kuangamiza. Hadi muda adhana au tuendele adhan tuudhini basi tusikiza adhan ndio, na hawa waligafilika wakawa jambo hilo kwao. Sasa inawezekana wakati huo hawa matabiina wao walikuwa ni afdhal zaidi kuliko sisi wala shaka katika jambo hili. Sasa je, sisi ha inawezekana yale ambao walikuwa wakiona wao ni madogo kuliko unywele, sisi hatuyaoni kabisa kama hata wao unywele unaingia, yani tunaona ni mfuto, hamna kitu. Ndio sasa hivi mtu akaona kusema uongo ni sawa sawa tu, sawa tu, sawa tu, kusema uongo ni sawa, kusema ukweli, kusema uongo sawa. Akiulizwa uko wapi? Eh? Akiulizwa uko wapi? Akasema nipo Kibirizi, kumbe yuko Ujiji. Alafu wala hamdai. Sio kwamba akimwambia sehemu alipo, kwamba sasa nipe hela yangu, a a. Aende hivyo niko daladala nakuja, kumbe yuko zake huko amelala. Kwa sababu anaona kusema ukweli na kusema uongo yote sawa. Baya kafikia watu kuona kusema ukweli, kusema uongo ni afdal kuliko kusema ukweli. Kwa hii adaku mina shari katika zama zetu haipo tena. Ilikuwa kipindi cha matabiina huko. Kipindi Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anaongea maneno haya. Qala rahimahullahu ta'ala fima naqalahu an Abi Hurairah radhiallahu ta'ala anhu an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala inna Allaha yaghar وغيرة الله تعالى أن يأتي المرء ما حرم الله عليه. حقيقة الله أنا ويفو نهيني صفة الله دليل يقولش كما الله سبحانه وتعالى صفة صفة نيني يا ويفو نويفو والله تفوتي نويفو وناني وفيومبي واكي نويفو نويندان سنبامة نا وتكفو واكي نوكبو واكي الله سبحانه وتعالى نا الله سبحانه وتعالى ويفو واكي غيرة الله wivu wa Allah an yaati almar'u ma harrama Allahu alayhi. Sawa? An yaati almar'u ni mtu kuyaendea ma yale ambayo harrama Allahu alayhi, aliyoharamisha Allah juu yake. Huo ndio wivu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Naenda haraka haraka katika tarjuma. Ha? Iko vizuri? Sawa. Allah subhanahu wa ta'ala alipo kataza mambo ya haram mathala, ni kwa sababu maslahi ya nani? Ha? Kwa sababu maslahi ya mwanadamu. Kwa sababu mambo ya haramu ya namdhuru nani? Mwanadamu. Kila ambalo aliharamisha Allah subhanahu wa ta'ala, ukiliangalia unakuta nina madhara kwa mwanadamu. Na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumpenda huyu mwanadamu akamwekea yale mazuri, akamruhusu, na akamwekea mabaya akamkataza. Wazi?
Kwayo alipomwekea mazuri akamruhusu ayafanye na akamwekea mabaya akamkataza, pale mwanadamu alipofanya yale yenye kumpelekea kwenye madhara, Allah subhanahu wa ta'ala akawa amepatwa na wivu katika kile ambacho alichomwandalia Allah subhanahu wa ta'ala katika uzuri ili afanye na katika ubaya ili aweze kuacha. Wazi ya jamaa? Na imekuja katika hadithi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana wivu, na hasatan katika zina, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana wivu zaidi kwa kijakazi anawivu kwa kijakazi aliyezini au abdu aliyezini kuliko yule sayidi wake. Kwa mtu kwa sayidi wake, sayidi akiwa kijakazi wake au mtumwa wake ataingia katika fahisha ya zina, atasikia wivu. Wazi? Bali Allah subhanahu wa ta'ala wivu wake ni zaidi kuliko sayidi anavyoona wivu wa kijakazi wake au mtumwa wake wa kiume kuingia katika fahisha ya zina. Azza min dhalik. Wa al-ghayra bi fathi al-ayn asluha al-anafa, bimaana wivu. Qala rahimahullah ta'ala fima naqalahu an abi hurairah radiyallahu ta'ala anhu annahu sami'a an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam yaqul. Asema al-Imam an-Nawawi katika hadithi aliyonukuu kwa Abi Huraira kwamba alimsikia Mtume sallallahu alayhi wa sallam akisema, inna thalathata min bani Israil, hakika watu watatu katika banu Israil, hakika watu watatu katika banu Israil, na Israil ni Yaqub alayhi salam, kwa katika watoto wa kizazi cha Yaqub alayhi salatu wassalam, ambaye Yaqub ni mtoto wa nani? Wa Ishaq ibn Ibrahim alayhi salatu wassalam. Abrasa wa kwanza alikuwa ni anauma ugonjwa wa ngozi, kwa lugha yetu tunasema balanga, ugonjwa wa kubambu wa kubadilika rangi. Yaani ni Mwafrika lakini rangi yako inakuwa nyeupe. Kisambacho ile rangi inakuwa inachukiza. Hata ukiwa mweupe lakini rangi ile inabadilika inakuwa nyeupe zaidi. Kisambacho inakuwa inachukiza. Wa akra, na ni ugonjwa wa kutokuwa na nywele kichwani. Tu ana ugonjwa wa upara. Amezaliwa hana nywele na hazioti. Wa a'ma, na ugonjwa wa tatu alikuwa ni mgonjwa wa macho, alikuwa ni kipofu haoni. Arada Allahu an yabtaliyahum fabaatha ilayhim malaka, Allah alitaka wajaribu hawa watu watatu, akawa ametuma kwa wao nani? Malaika. Faata al-abrasa, malaika akaja kwa yule Abras ambaye ni mtu mwenye ugonjwa wa ngozi. Fakala akasema, yushaina habu ilaiki, anamuliza wewe unataka nini? Mtu ukiwa katika maradhi makubwa nisidhani kwamba utataka tena, utataka pesa eh? Cha kwanza kabisa utataka uondolewe nini yale maradhi yako, kisha baadaye ndio upewe pesa, upewe mali. Alipoulizwa unapenda nini, kala akasema, launun hasanun, nataka nipate rangi nzuri. Wajildun hasanun, na nipate ngozi nzuri. Wayadhhabu anni alladhi qad qadharani nnas, na yaondoke haya ambayo watu wamekuwa wakinichukia kwayo. Famasahahu fadhahaba anhu qadharahu, yule malaika akampapasa akamgusa katika mwili wake. Fadhahaba anhu, yakaondoka kwake yeye, qadharuhu wa u'tiya launan hasana, kaondoka ule ugonjwa wake ambao watu walikuwa wakimwangalia wanamwangalia kwa sura mbaya. Wa uti ya launan hasanan, na akapewa rangi nzuri, akawa katika hali ya kawaida. Kisha yule malaika akamuuliza, fa ayyul mali ahabu ilayki, ni mali gani ambayo unaoipenda zaidi kwako wewe, ni mali gani
ambayo inapendeza zaidi kwako wewe. Kal akasema al-iblu, mimi napenda ngamia. Au kala al-bakaru, au alisema napenda ngombe. Na neno au kal, hii ni shakur rawi. Shakar rawi ni rawi wa hadithi hii ndiye aliyepata na mashaka kwamba inawezekana alisema ngamia au ngombe, lakini msemaji alisema moja. Fauti ya naqatan ushara, basi akapewa ngamia ambaye aliyekuwa amebeba mimba iliyokuwa takriban miezi 10. Naqatan ushara ya naqatun madha ala hamliha 10 ashhur. Fakala barakallahu laka fiha, kisha akasema kwamba Allah akubariki kwenye huyo ngamia. Fata al-aqra'a faqal, yule malaika akaenda kwa yule mwenye upara akasema ayu shay'in ahabbu ilayk, ni kitu gani kinapendeza kwako zaidi? Qala sha'run hasanun, mimi napendeza kwangu ni nywele zilizokuwa nzuri. Wayadhhabu anni hadha alladhi qadhirani nnas, na yaondoke kwangu mimi yale haya ambayo watu wamekuwa wakinichukia kwayo, kiniangalia vibaya kwa sababu yao. Famasahahu, akamgusa. Fadhahaba anhu, yakaondoka yale. Wauti ya sha'ran hasana, na akawa amepewa nywele zilizokuwa nzuri. Qala fa ayul mali ahabbu ilaik, akamwambia ni mali gani ambayo ilikuwa bora kwako wewe? Qala albaqaru, fa'uti baqaratan hamila, akapewa. Aliposema ni ng'ombe, akapewa ng'ombe mwenye mimba. Waqala barakallahu laka fiha, na akamwombea dua kwamba Allah akubariki kwenye ng'ombe huyo. Fata al-a'ma, kisha akamwijia kipofu. Faqala yushayna habbu ilaik, qala yarudda Allahu ilayya basari fa'ubsira bi, ni kitu gani kinapendeza zaidi kwa wao? Wasema mimi napenda Allah subhanahu wa ta'ala nirejeshe macho yangu nione kwa macho hayo, nione watu kwa macho hayo. Famasahahu faradda Allahu ilayhi basara, akamgusa futa macho, akamrudishia macho yake. Qala fa ayul mal ahabbu ilaik, ni mali gani inapendeza kwako zaidi? Qala alghanamu, huyo akasema mimi napenda mbuzi au ngami au kondoo. Na katika watu watatu hawa, huyu ndiye ambaye aliomba vitu vichache, sawa? Mtu wa kwanza aliomba nini? Mtu wa kwanza alisema mimi nataka nirujishewe launun hasanun wa jildun hasan, sawa? Na mtu wa pili akasema nini? Sha'run hasanun, wazi? Lakini huyo mtu wa tatu alisema an yarudda Allahu ilayya basari fa ubsira an-nas, mimi nataka Allah nirejeshe macho yangu ili niweze kuona watu. Alipoulizwa kuhusu mali akasema al-ghanam, akasema al-ghanam. Pia kuna tofauti pia. Hao wengine wote, wa kwanza alisema ng'ombe, wa kwanza alisema ngamia, huyo akasema, wa pili akasema mbuzi, akasema ng'ombe, na huyo akasema nini? Ngamia. Walasha kwamba ng'ombe na ngamia kwa kuzingatia, kwa kulinganisha na mbuzi yuko mbali mbali. Ng'ombe anaweza kufika kuuza mpaka milioni moja, lakini mbuzi wa 100,000 na 20,000, lasha kwamba huyo mbuzi ni mkubwa sana. Wazi? Kwa kwamba tofauti. Kisha akasema qala alghanam fa'uti ya shatan walida, wazi? Akapewa mbuzi mwenye kuzaa. Fanta jahadhani wa wallada hadha, akawa hawa wawili wamepata wale watoto, na huyu akawa amezalisha yule mbuzi. Fakana lihadha wadi min al-ibil wa lihadha wadi min al-baqar wa lihadha wadi min al-ghanam, kila mmoja akawa na zizi la wanyama wale ambao aliopewa. Yule wa ngamia akawa na zizi la ngamia, na huyo wa ng'ombe akawa na zizi la ng'ombe, na huyo wa mbuzi akawa na zizi la mbuzi. Thumma innahu atal abrasa, kisha yule malaika
akarudi tena kwa sura nyingine. Akaanza na nani? Na yule wa mwanzo ambaye ni Abras. Fi suratihi wa hayatihi, katika sura yake na jimbile lake. Yani bi maana alibadilisha akawa kama Abras. Wazi katika sura ya Abras na katika jimbile la Abras. Kwa yule ambaye alikuwa Abras lakini kisha pona na ameshakuwa na wanyama. Wazi ya jamaa. Faqala rajulun miskinun, kasema mimi ni mtu miskini. Kadhan qata'at bi al-hibalu fi safari, safari yangu zile njia za kusafiri tayari zimeshakatika. Katika safari yangu fala balagha liyauma illa billahi thumma bik, siwezi kufika huko ninakokwenda leo hii isipokuwa kwa sababu ya Allah kisha kwa sababu yako. Yani Allah ndiye anisaidie kisha wewe. As'aluka billadhi ataka al-lawn al-hasan, ninakuomba kupitia yule ambaye aliyekupa rangi nzuri, waljidda al-hasan, na ngozi nzuri, walmala, na aliyekupa mali, ba'iran, ngamia mmoja tu, atabalaghu bihi fi safari, ili niweze aweze kunisaidia mimi kwa sababu ya ngamia niwezi kufika sasa kwenye safari yangu. Faqala, yule bwana yule akasema alhuququ kathira, nina majukumu mengi. Ni kweli nina mali lakini majukumu yangu pia ni mengi. Amesahau kwamba yeye alikuwa katika hali ile ile. Wazi ya jamaa. Na hii munasaba wa muraqaba, munasaba wa muraqaba, barakatullah subhanahu wa ta'ala fi amali, kwamba wewe wakati fulani ulikuwa katika hali ya kubeba zege, unabeba mizigo, Allah akakujalia mali ukawa bosi wa wabeba mizigo. Siku moja asiye mbeba mizigo akakulilia shida, ukaja ukasema alhuququ kathira, na wakati wewe ulikuwa kule alimateni, jua ya kwamba aliyekupa ndiye aliyemnyima yule, na kwamba Allah anakuona katika hicho ambacho ulichokuwa nacho. Unaposema alhuququ kathira maana yake nini? Hapa kuna baadhi ya Waislamu, mtu kimwambia bwana kuna jambo fulani natakiwa tu nimalize hapa, anaanza kufikiria mipango yake, ninajenga si na kadha, mtoto shule sijalipa ada, si nyumba yangu bado ipo kwenye madirisha, nimekwama mabati. Sasa mimi nakuomba shilingi 20,000, wewe una bati zako kuna kenchi zako shilingi milioni 7, sasa zinahusu nini? Wakati wewe una mtaji wa milioni 6, 7, 8 mpaka 10, 15. Umeona tu kwamba nisivunje mtaji ili kwa ajili ya kuwezeka nyumba yangu. Toa sadaka. Sema alhuququ kathira, ukatia katika haki hukuku kathira na ile ya kuwezeka ni katika haki. Si maana hiyo. Kwa hiyo lazima ujue kwamba Allah Subhanahu wa ta'ala anakuchunga katika haya ambayo unasema. Wazi ya jamaa. Tusoma hizi hadithi zote tunazisoma tu kama visa vya alfu lela ulela. Haya yalitokea na yamethibiti katika hadithi, katika vitabu vya hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana al-Imam naye kaipa kitabu chake Riyadu Salihina min kalami Sayyidil Mursalina. Asallallahu salamu ala afya. Hili nina alhuququ kathira, hili mtihani sana. Hata usipolisema linakuwa linazunguka kwenye nafsi yako, alhuququ kathira na majukumu mengi. Alhuququ kathira na majukumu mengi, bado nina watoto, bado nina kazi, bado nina kazi. Wakati mwingine unaweza kumwambia basi usiende kumwambia mtu fulani, basi mpaka mimi tu kila siku napita kwangu tu. Pita basi na sehemu nyingine. Sallallahu alaihi wasallam ala afya. Faqala kaanni aarifuka, yule malaika katika ile sura yake alikuwa nayo. Sasa kana kwamba nakujua. Alam takun abrasa yakzuruka an-nas. Hivi wewe hukua na mambaranga, hukua na ugonjwa wa ngozi, watu wakikunyanyapaa. Faqiran fa'ataka Allah. Kisha haukuwa fakiri wewe, Allah akakupa. Faqala, ile bwana akasema, innama warithtu hadha almala, hakika mimi nimeirithi hii mali, kabiran ankabirin, kwa mababu na mababu, wakubwa na wakubwa walionitangulia. Hii mali mimi sijapewa na mtu, mimi ni mali ya kurithi hii. Faqal, akasema ile malaika, in kunta kadhiban, ikiwa ni muongo katika hilo nilosema kwamba umerithi mali, sasa fasayyaraka Allahu li ila ma kunt, Allah akufanye ulivyokuwa, yani akurudishe kule ulikokuwa.
mwisho hadithi haikuonyesha kama alikuwa vile alivyokuwa, lakini kama ni dua ya malaika imeombwa kwa sharti, sharti likikamilika, wewe unafikiri dua hii inakuwaje? Dua hii inakuwa makbula. Eh? Kasa aliomba ni nani? Ni malaika, katika malaika wa Allah. Lakini kaweka sharti, kama utafanya itakuwa hivyo unavyosema ndivyo, sivyo, basi Allah akufanye vile ulivyokuwa. Maana yake ni kwamba yule bwana alirudi kule. Sasa hali hii unamnyima mtu, unangamia word, unazizi la ngamia, unamnyima ngamia mmoja akurudisha kule ambapo ulikokuwa. Sallallahu alaihi wasallam ala afia. Wa atal aqra fi suratihi wa hayati. Kaja kwa yule bwana mwenye upara. Eh? Katika sura yake ile aliyokuwa nayo ambayo ikishapona, lakini yule malaika kaja katika sura ile. Wa hayati na jimbile lile. Faqala lahu mithla ma qala li hadha. Akamwambia yule mfano yale aliyomwambia huyu wa mwanzo, waradda alayhi mithla ma radda hadha, akamjibu mfano yale ambayo mjibu huyu. Hiyo yuko wazi, eh, yuko wazi. Eh, faqala in kunta kadhiban fasayyaraka Allahu ila ma kunt. Yule malaika karejea yale maneno, ikiwa wewe unasema uongo, Allah akurejeshe kwenye umaskini na kurejesha wewe na upara wako, watu waanze kunyanyapaa kama walikuwa kunyanyapaa mwanzo. Wa atal a'ma, akaja kwa yule ama ambaye mnamkumbuka, ama aliomba nini? Macho tu, hakutaka sharti la macho kwamba yeye mazuri yawe hivi kama jinsi anavyotaka, jildun hasan, eh, si ndio, launan hasan, aliomba macho tu. Na alimuulizwa unataka nini katika mali, akaomba nini? Mbuzi au ngamia au kondoo. Hao mbaji hawa vitu vingi na mali nyingi ndio huwa wakipewa wanakuwa na mtihani. Wadhi. Wa atala ma fi surati wa hayatihi, akamjia kipofu akiwa katika sura ya upofu na jimbile lake. Yaani malaika huyu ndiye ajibadilisha badilisha. Lakini anakuja katika sura yako wewe uliyokuwa nayo kabla hujawa, hujapona na kabla hujawa na mali. Faqala rajulun miskinun. Mimi ni mtu miskini. Wa ibn sabili, na ni msafiri. Inqatarat bi alhibalu fi safari, sababu za kusafiri kufika kule ninakokwenda zimekatika katika safari yangu. Fala balagha li alyawma illa billahi thumma bik, sina ujanja wa kufika huko ninakokwenda isipokuwa Allah ndiye atakayenisaidia kisha wewe. Yani kule kufika kule ninakokwenda ni kwa sababu yako, kwa sababu ya Allah, kisha sababu yako. As'aluka billadhi radda alayka basarak, na kuomba kwa sababu ya yule ambaye aliyerejesha macho yako. Shatan, mbuzi mmoja. Ataballagu biha fi safari, mbuzi huyu atanisaidia mimi kwenye safari yangu. Faqala, akasema kad kuntu ama, na mimi nakumbuka nilishawahi kuwa kipofu. Faradda Allahu ilayya basari, na Allah ndiye aliyenirejeshea macho yangu. Fakhudh ma shit, chukua katika hili zizi la mbuzi, mbuzi unaowataka. Wadaa ma shit, na uache katika zizi hili mbuzi unaowataka. Fawallahi, na hapa kwa Allah, ma ajhaduka alyawm, mimi sintokuzuia. Ma ajhaduka alyawm, sintokuzuia, yani sintokutia dhiki. Ma ashukku alayka alyawm, sintokutia dhiki. Fi raddi ma akhadhta, katika kukuambia kurejesha kile ambacho ulichokichukua. Bi shay'in akhadhtahu lillahi azza wa jalla, kwa kitu chochote ulichokichukua kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala, yule malaika baada ya kupewa ruhusa tu akasemaje? Amsik malak, zuia mali yako, yani baki na mali yako, msichukui. Fa inna mabtulitum, hakika nyinyi watu watatu mmejaribiwa. Faqad radiyallahu ank, kwa hakika Allah amekuridhia wewe. Wa sakhita ala sahibaik, na Allah ame waghadhibikia wale rafiki zako wawili, jamaa zako wawili. Alhadith muttafaqun alayhi. Tunajifunza nini kwenye hadithi? Tunajifunza nini kwenye hadithi, Masheikh?
Naam. Kwanza munasaba wa hadithi na mlango. Munasaba wa hadithi na mlango ni katika murakaba. Wazi? Tusina tabia kusahau katika yale matendo mazuri au mabaya ambayo tunayo yafanya. Au katika matendo mazuri au mabaya tunayotaka kuyafanya. Tutambue kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuchunga katika kila tunalolifanya. Wazi? Na miongoni mwa murakaba katika matendo ni kujua kile ambacho alichokuneemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ima kwa kumuomba au kutokumuomba. Kuna mambo ambayo tulikuwa tukiomba sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wazi? Mfano, mtu alikuwa hana mahari akamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe mahari aoe. Kisha muoa mwanamke ukamtia ndani, basi wewe unakumbuka ile neema Allah Subhanahu wa Ta'ala kujalia kupa laki tatu, laki mbili, laki moja na nusu, ukawa umepata mahari, kisha ukaoa mwanamke. Wazi? Siku ukipita mchango wa mahari, kama kuna kijana anataka kuoa, ujue na yeye kisha muombe Allah huko. Kwa hiyo wewe ni miongoni mwa sababu za yeye kuoa. Toa 10,000, 20,000, 30,000, 40,000 zote, nenda kawe. Basi inawezekana ushakaa na mke wako miaka 30, afu ukumbuki kwamba na wewe ulifikia ukiwa kijana, hauna kazi, hauna mwelekeo, lakini tayari umeshafikia wakati wa kutaka kuoa na unataka ujihifadhi nafsi yako. Uko unaangalia wapi na wapi watu wakawa na kuangalia tu. Ukamlilia Allah, Allah akakushushia neema, ukaoa. Huu ni mfano wa mbali sana. Mfano wa mbali sana, mtu akashangaa, "Shehe, mbona katoa mfano wa mahari?" Mfano wa mbali, lakini tukisema mfano wa karibu, sasa tukisema mfano wa mbali, maana yake mfano wa karibu mimbabi, mimbabi au la. Kwa maana ni lazima unapokuwa unaombwa haja za watu, haja na watu, ukumbuke kipindi wewe ulipokuwa na haja. Kwamba ulikuwa na haja siku moja, wale watu walikusaidia au hawakusaidia, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alikufungulia ukapata hicho ambacho ulikuwa nacho, basi na wewe kitumie na usijibu kama ambavyo walivyojibu hapo. Lakini faida nyingine ni kwamba majibu utakayoyajibu mabaya, tambua ya kwamba malaika wanasema Allahumma stajib, e Allah pokea. Bwana mimi niko busy, bwana mimi na mambo mengi. Allahumma stajib, ni kweli na mambo mengi? Ni je, ni kweli na mambo mengi kweli? Hivi kweli ukiwa na mambo mengi ndio wengine usiwasaidie? Malaika wanasema Allahumma stajib, Allahumma stajib. Mwisho wa siku ghadhabu za Allah zinakuingia, zinakudondokea, kisha unarudi katika ile hali uliyokuwa nayo au mbaya zaidi kuliko ile ambayo uliyokuwa nayo. Wazi ha jamaa? قال رحمه الله تعالى فيما نقله عن ابي يعلى شداد بن اوس رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت والعاجز من اتبع نفسه هواها وتمنى على الله الاماني. Anasema Imam An-Nawawi katika hadithi alionukuu kutoka kwa Abi Ya'la Shaddad ibn Aus radhi za Allah ziwe juu yake kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam, Mtume anasema al-kayyis, mtu mwenye akili, mtu mjanja. Eh? Man dana nafsahu, ni yule ambaye aliyoihesabu nafsi yake. Kama ukakaa ukaiangalia nafsi yako ukaona kwamba siku moja utakufa, na baada ya kufa watu wataendelea shughuli zao, hata wale ambao ulikuwa ukiwapenda katika wake, watoto, ndugu, hato simamisha shughuli zao kwa sababu wewe umekufa. Wataendelea shughuli zao, na wataendelea shughuli zao, na watakuja kushughulikia mali zako ambazo wewe uliziweka kwa ajili yao. Halafu zile mali baadhi yake zitatumika katika mambo ambayo yasiomridhisha Allahu Subhanahu wa Ta'ala, lakini mali hizo umezilinda kwa weledi wa hali ya juu. Utakapojua hilo, madha tafal hamila ma lima baada al-maut, atafanya matendo yatakayomsaidia yeye baada ya kufa. Huyu ndio mwenye akili. Ama walioacha majumba, walioacha magari, walioacha mashamba, walioacha mabiashara makubwa makubwa, makampuni mbalimbali, watu wenye pesa ndio wanaongoza kuto kutoa sadakati, bali ndio wanaongoza kwa kuwanyanyasa wasiokuwa nacho, wanyanyasa mayatima na wajane na watu wengine wanafanana na hao katika wenye kuhitajia. Lakini wakifa mali zao zinabaki zinachumika kwa watu wengine. Kuna bwana mmoja hapa hapa Kigoma, katika watu ambao kwa mfanya biashara alifariki, alikuwa na msikiti anajenga kule
kutoka Kalenge kijiji kingine kinachofuata nini? Kazula mimba. Kandaga, yes. Na. Akaacha ule msikiti, anakufa ameacha ule msikiti bado hauna hauna milango, hauna floor, hauna nini? Ripu, hauna nini? Kafa, kama amekufa maana yake imesimama. Wale wale walikuwa wanajengiwa msikiti wakaja kwa mke wake na familia yake. Bana fulani alikuwa atujengea msikiti haujaisha. Wale familia akasema endeleeni nyinyi wenyewe. Awe amekufa, shughuli yake faje amekufa, imekwisha. Na nikisimi nijia mimi mwenyewe. Na ni mtu ambaye mimi namjua na nyinyi mnamjua. Kweli eh. Sababu anakuja anakuja kwamba shehe bwana sisi tuna msikiti haujaisha kadha kadha tunataka usaidie. Eh, ilikuwaje huo msikiti umeujenga vipi? Msikiti alikuwa anaujenga fulani. Fulani huyu huyu. Sasa si mwende mkachukue nani? Mbona pesa zake bado zipo tu tena zimeendelea kuwa nyingi. Sasa tulikwenda kwa mke wake ambaye msimamizi akasema kwamba lile la yule limekwisha. Ah. Kweli? Ndio. Ndio haya. Kwa mwenye akili anafanya yale ambayo yaliyoko yatakomsaidia baada ya kufa kwake. Wala ajizu, na mtu mjinga aliyeshindwa, man atba nafsahu hawaha, ni yule ambaye alifuatisha nafsi zake nini? Nafsi yake nini? Matamanio. Watamanna ala Allahi al-amani, kisha akatamani kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupata amani. Akatamani kwamba kwa Allah atapata amani, hali ya kuwa hakutenda matendo yaliyokuwa mazuri ambayo atakuja kumsaidia baada ya kufa kwake. Qala rahimahullah ta'ala fi ma naqalahu an Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi, hadithun hasanun rawahu Tirmidhi wa ghayruhu. Anasema Imam An-Nawawi katika hadithi alinukuu kutoka Abi Huraira, anasema anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam min husni islamil mar'i, katika uzuri wa Uislamu wa mtu, tarkuhu ma la ya'nihi, ni kuacha yale ambayo yasiyo muhusu. Katika uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuacha yale ambayo yasiyo muhusu, ashughulike na yale ambayo ni kumuhusu na aache kushughulika na yale yasiyo muhusu. Wa alhadithu atasi qala rahimahullah ta'ala min hadith fima naqalahu an Umar radhiyallahu ta'ala anhu an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala la yas'alu ar-rajulu fi ma daraba imra'atahu, la yus'alu ar-rajulu, haulizwi hataulizwa mtu fi ma ay fi madha, katika ni kwa jambo gani daraba imra'atahu amempigia mke wake. Wazi kama mtu akipiga mke wake inabidi tusimulize kwa nini amempiga, kwa sababu yule yuko chini yake na ameruhusiwa mtu kumpiga mke wake, lakini pigo lisilokuwa na na madhara. Wallahu aalam wa sallallahu alaihi wa baraka nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, alhamdulillah rabbil alamin.